in Proverbs 20 na mstari wa 20, amlaniaye babae au mamae taa yake itazimika katika giza kuu. Ili Mungu aweze kukutembelea kuna mambo mawili. One, lazima utende wema kwa wazazi waliokuza. Na ndio unaona katika in the 10 commandment unapata neno la Mungu likisema muheshimu baba na mama, maisha yako yawe marefu. Pasipo kuheshimu mama na baba kuna patashika. You will seek visitation lakini hautaipata. Na unapata maisha inakuwa utelezi. Neno la Mungu limesema muheshimu baba na mama. Ambapo hutafanya hivyo, taa yako itazimikia katika giza kuu. Nataka kuongea kidogo habari ya taa ya mtu inapozimikia katika kile tunaita giza kuu. Ni wakati unapopanda na unapofika mahali unapata kwamba mambo haiendi, haisogi, mambo inakufia katikati.